Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi. Mimi naitwa Munu wa Munu au kipenda baba vijao. Natoka Msanga Lali, mji tulivu. Mimi napenda Simba Sports Club. Si unanielewa vizuri? Kwanza cha kwanza, Yanga uweza kumchukua Chama Hawana. Zimekuwa hadithi. Si unanisikia vizuri? Lakini natumia akili nyingi sana kukufahamisha wewe na vile vile. Si umeelewa? Nakuelewa. Na miaka yote unajua haiwezekani njia choni kaota majani. Wewe ushakuwa na njia choni kaota majani? Choo kipo ndani. Kumbe unanielewa vizuri. Umeona bwana? Simba Sports Club mpaka sasa hivi tumesajili na bado tunasajili. Si unanisikia vizuri mama? Ndani ya chama na wale kina Chama wapo wengine waliokuja wanaotoka huko wanaotoka Pyramid si kina nani hao wanakuja sasa hivi juu. Imagine hao tu sijaja naingia kichwani. Lakini nina imani Simba itafanya vizuri na itazidi kufanya vizuri. Iwe usiku iwe mchana. Chama hawezi kuondoka. Yaani mbona bado napinga uwezo Yanga wa kuvunja mkataba kwa Simba? Hana uwezo huo. Ila wao wamechukua yule mchezaji kama nani huyu Jonas Mkude. Lakini unajua wametafuta matatizo. Tutapoenda kuwafunga pale nyumbani kwao pale pale. Ndani ya uwanja Benjamin William Mkapa. Si unanisikia vizuri mama? Lakini natumia akili nyingi kukufahamisha wewe na vile vile unielewe. Si unanielewa vizuri? Yaani wale pale wamechukua baada ya kisha akapigwa wale. Utasikia bwana wamechukua. Si unanielewa vizuri? Wao wenyewe watasema, "Yo bwana wamechukua huyu bwana sio mtu mzuri. Wamekuja kutuzia timu." Si unanielewa vizuri? Sasa kama Mwanza wanakuja wale, huyo huyo Mkude wako ndani. Wanapigwa bao hizi. Bao ngapi? Bao tano. Moja alicheza Juma Kaseja, mbili Masudi Cholo, tatu Amini Mafuta, nne Shomari Kapombe, tano Kevin Mwana wao ndani. 6 mtu mmoja anaitwa Mutesa Mafsango Malemu kapata ajali cha ng'ombe. Si unanisikia vizuri dada? 7 mtu mmoja anaitwa Uhuru Semani Mwambungu, namba 8 mwenye kazi moto, 9 Suzu, 10 Bobani, 11 Menelo Kui. Wanakula hizi. Ngapi? 5. Si unanielewa mamangu? Mimi ndo baba vijawa. Kwa Msanga Lali ndi tulivu. Hao Yanga hata watambe tambe, waruke ruke, waleta maneno mengi. Leo Simba iko mtu wangapi? Katika itikadi za kafu, Simba kwa watu wangapi? Mesi kusoma ujue. Wako watu wa 7. Yanga mpaka leo wako watu wangapi? Na wamecheza sijui finali, wamefika silobo, wamefika finali, mpaka leo kitilama katika renki. Simba Sports Club bado wako juu. Awe Mayele, awe nani, lakini Simba tabaki kuwa pale pale. Kuna mtu anaitwa Bareke huyo wakana nani watoto? Kuna mtu anaitwa Bareke huyo anafinyaga kwa pembeni huku, huyo Chama anazungumza kwenda Yanga. Akienda Yanga mimi nitavaa dela kwa mara ya pili naongea. Sijui unanielewa vizuri. Unajua miaka yote ushuzi hauchagui mlio mamangu. Na siri ya mchezo mzuri ni mazoezi. Si unanielewa mama? Wewe utanielewa mimi. Unanielewa vizuri? Hata wakati huo wale wanachukua bao tano wenyewe wanajua kabisa hapa sisi tunaumia. Hata yule Chama leo Yanga akimtaka waje. Wakae mezani, wasikie viongozi wanachotaka, wamchukue Chama. Lakini Chama huyo, hii utakuwa msimu wa tatu naona anasajili wa Yanga huyo. Sijui unaniambia vizuri. Mkude alifika mwaka wa kwanza. Mkude anasajili wa Yanga. Mkude anafanya hivi kuja kwa maki. Ya Simba anamwacha Mkude na anasajili wa nani? Na Yanga. Sasa hiyo ni maneno. Hata kwenye kanga yamo. Si unaniambia vizuri? Mimi naitwa Munu, woi Munu. Kwa Msanga Lali, mji tulivu. Ukinihitaji vizuri naitwa baba vijawa. Pia boxi ndo namba yangu hiyo kama unaiona. Au nakosea? Simba Sports Club hakuna mwingine tena. Lakini kuna tetesi kwamba Gotos Chapa Chama anakuja Yanga. Nasikia wana Simba wengi wanajinasibu kwamba Yanga hawawezi kumchukua Chota Chama. Wanamlipa shilingi ngapi kwa mfano? Ni taarifa ambazo kila mtu anafahamu. Yanga ametoka kuwa nafasi ya pili, ametoka kucheza finali, amevaa medali ya shirikisho la soka Afrika. Kwa hivi kwa ubora Yanga amemaliza akiwa nafasi ya pili kwa ubora. Sio issue ya kusema vilabu vikubwa siji Super Cup wameanzisha, tutaona matokeo ya Simba, kila mtu atayashuhudia. Wameanzishiana mchezo huo na nadhani wadau wa soka Afrika watakubali kitu kama hicho kiendelee. Kitakuwa kimeanzishwa mara ya kwanza, lakini kikianzishwa mara ya pili ya tatu, Yanga atakuwa wa kwanza kufikiriwa kwa sababu ndiye anayeongoza kwa washabiki wengi. Kama wanahitaji fedha, basi fedha zipo Yanga. Na Yanga amevuna fedha nyingi msimu huu kuliko wakati wowote. Kwa hiyo Yanga anaweza kumchukua mchezaji yeyote kutoka timu yoyote. Huyo Chota analipwa shilingi ngapi kwa mkataba uliobaki? Yanga wanaweza kumchukua Chota Chapa. Na ameonyesha mwenyewe ana mapenzi na kilabu yetu. Kwa hiyo kabla hatujasema shilingi ngapi, yeye mwenyewe ashaonyesha dalili kwamba anataka kuja Yanga.
tunampokea kwa mikono miwili. Karibu sana Chota Chama, karibu ucheze soka, uungane na wachezaji wakubwa. Namba sita ina kuhusu. Wewe ndio mshindo mkuu ambao tunasubiri. Karibu sana Chota Chama. Asante sana. Majina na Dr. Ali Sadiq. Zaza ya mandara sana. Mshabiki wa Simba Sports Club. Nikiwa kama mshabiki wa Simba, ningependa kufly kuona kikosi changu kwa bora. Na Chama na Yanga. Mimi sipendezo kusikia hivyo, ila kwa namna moja au nyingine kabisa Chama ni mchezaji wa Simba. Anasemekana ni ana mkataba, ila ningependa apewe kusalia kwa sababu ni mchezaji tegemezi katika timu yetu. Ila nikiangalia kwa njia nyingine, kama mtu ka yote amejitokeza kuleta ofa, ningependa aende kwa sababu yeye ni kazi yake na familia yake, na naamini na inaishi kutokana na miguu yake. Tunaambiwa habari na viongozi wetu kwamba mchezaji ana mkataba mwaka mmoja. Kwa hiyo mkataba kama ana mwaka mmoja, wana option ya kuongea naye. Kwa hiyo sisi tunaangalia majibu atakayotoa viongozi. Lakini hapa tulipo sisi tunajua washabiki na wapenzi, tunajua kama msaji wetu ana mkataba mwaka mmoja. Kwa hiyo mazungumzo yapo yanaendelea. Kwa hiyo siwezi kuzungumza kitu au chochote kile kama mshabiki, ikiwa uongozi wangu na uamini na uko vizuri kwenye kunipa majibu yale ambao ataka mimi nitakaoongea hapa atakuwa na uhakika. Kwa kwa sasa hivi kwanza nanio mtangazaji wangu au mwenye mtu wangu bado hajatueleza kwamba Chama yuko anaondoka au yuko. Kashatutaarifu kwamba ana mkataba mwaka mmoja, mazungumzo yanaendelea. Kwa hiyo sisi tunachosubiri zaidi hapo utapopewa jibu na sisi tunajua tunaongea vipi. Lakini mimi kama mshabiki napenda Chama abaki kwa uwezo wake na kiwango chake. Sizungumzii kwamba labda kuna mambo mengine au nini, kwa sababu timu mchezaji anakuja na kuondoka. Kwa hiyo na mimi najua kila mchezaji ana nafasi yake. Kuna wakati bwana akaangalia maslahi na wakati mwingine akaangalia. Kwa hiyo mimi mwenyewe hapa nilipo sasa hivi nasubiri jibu la uongozi ili nijue. Ndio kama mshiriki mmoja na mmoja. Yaani hapo kwenye yeye ana mkataba mwaka mmoja. Ndio. Lakini kama kuna nini isitofahamu, mtu anakuwa na mkataba lakini maneno yanatokea chini hivi. Kwa nini? Aha, hiyo yote kutokana kwa sababu mchezaji ni muhimu. Sababu nadhani asingekuwa mchezaji muhimu sana asingezungumziwa. Kwa sababu hata huyu aliyetoka kutoka Simba kwenda Yanga wenyewe anamjua. Lakini haikuwa uvumi ule kama ambavyo unavyokuwa, kwa sababu huyo sisi Simba wenyewe kwanza akiondoka sisi wana Simba sinyo wana washabiki akiondoka sisi tutaumia. Kwa sababu mtu ambaye tuliomzoea na yupo kwenye perform ya kiwango cha juu, pamoja wao wa viongozi waliona kwamba huyo mtu wote jinsi walivyoongea nao mkataba mmoja, lakini wamejua kwamba huyu mtu ana umuhimu. Ndio maana sasa hivi kidogo mambo yake yamekuwa juu sana watu kumuulizia na mambo mengine. Lakini mimi naamini kwa sababu mchezaji ana mkataba, kwa hiyo tuzungumze ili tujue tunachoendelea. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumza chochote, lakini mimi pendekezo langu na mapenzi yangu, mimi nilikuwa naomba Chama angebaki kwa sababu tuwe na watu ambao wale tayari tushakuwa na imani nao kwenye timu, ambao wanaanza kutufanyia mapinduzi na furaha muda wote ambao uliokuwa pombele katika dakika 90. Jina naitwa Musim Ramadhani Mdala. Wengi wanapenda kuniita Rumi kwa shughuli ninayofanya uwanjani. Bwana mimi kwanza naanza kwa Chama. Kwa Chama kuondoka, kama nataka kuondoka. Ni vuguvugu ndio kupenda semekana, lakini bado sawa. Kama yeye anataka kuondoka kwa vuguvugu tunalosikia sisi. No. Kama anataka kuondoka, Simba amwachie tu aondoke. Sababu kama usajili wa kipindi hiki, tumesajili vizuri sana na tuna wachezaji wazuri sana. Chama ni mzuri, lakini huwa wachezaji wa kigeni wazuri huwa wanakuwa wanasumbua sana. Chama angekuwa ni mchezaji wa Kitanzania angekuwa hata hasumbui sana. Lakini kwa sababu ni mchezaji wa kigeni na ndio maana huwa anakuwa anasumbua sana. Kwa hiyo kama anataka kuondoka, basi kama ana mkataba na Simba waamuzi. Kama hana mkataba, basi aondoke. Simba asiendelee kumng'ang'ania sana, kwa sababu wapo wachezaji wazuri sana
kushinda hata Chama. Sisi tunampenda. Kama wakimwachia kikosi cha Simba kitaweza kuathirika? Kitaweza kuathirika kwa namna fulani kwa muda mfupi. Lakini hakitaweza kuathirika sana. Kwa sababu unajua sisi kuwa wachezaji tukiwazungumzia sana, tukiwanyenyekea sana, kuwa baadaye wanakuja kututesa. Sasa ili wasiendelee kututesa, basi Simba waangalie kuhusu Chama. Kama ni kumboresha mkataba wake, wamboreshe. Ni mchezaji mzuri, sio mchezaji mbaya. Ila huku kulinga, sisi ndio kitu ambacho hatutaki. Alafu vilabu vikubwa kama Simba na Yanga huwa ndio wanasumbuliwa sana na wachezaji kutokana kwamba na ukubwa wao na malengo yao na kunyenyekea wachezaji. Kwa sababu kama mkataba wa Chama umebakia mwaka mmoja, walitakiwa kabla hata ya kwenda kampeni huko wao wameshamaliza. Sasa angalia kwa mfano sasa hivi Chama yuko hapa na wenzake wote wameshaondoka. Kundi la pili nafikiri limeondoka jana. Sasa yeye ataondoka lini kwenda kampeni? Unaona hivi? Kwa nadhani uongozi hauko makini. Inawezekana kweli Chama anahitaji maslahi. Lakini kama ni swala la kuboresha hai onge mporeshea au afikie mwafaka aondoke. Kama anataka kumwacha, basi isiwe kila siku tu kusikia kwenye vyombo vya habari chama. Kwa kweli inachosha. Shabiki wa Simba walio wengi kwa kweli wanampenda sana Chama, lakini ukifikiria hata Chama mwenyewe naamini kwamba anaipenda Simba kweli kabisa. Hayo ni mazoea. Hawaangalii kwamba huyu mchezaji wa muhimu sana, lakini utashukiwa tu kwamba eti kabakiza miezi sita au mwaka mmoja ndo wanaanza kuhaha sasa namna ya kumbakiza. Na yeye ndo nafasi yake hiyo kwamba aende sehemu nyingine, hasa kwa mchezaji muhimu kama Chama.